wala huwezi ukaendea uzinzi tena, wala huwezi ukawa na hofu yoyote tena, maana Yesu Kristo ni nuru. Akiingia ndani yako hakikutaiona njia nyembamba, ama hiyo njia nyembamba ni Yesu Kristo wapenzi, maana imeandikwa Yesu ni njia, ni njia ya wote wenye mwili, na kila iendeaye hiyo njia hakika hatopotea. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele wapenzi. Dunia inapita na mambo yake, dunia inapita na mambo yake, na imeandikwa msiipende dunia wala mambo yote yaliyomo katika dunia hiyo. Kwa sababu gani? Mambo yaliyomo katika dunia hii kwamba ni ubatili mbele za Mungu. Yapo mambo mengi tu yanatendeka kibinadamu, unayoona ni mazuri tu, lakini mbele za Mungu ni ubatili, mbele za Mungu ni machukizo. Hivyo Mungu anafurahishwa na kila anayetendaye yaliyo mapenzi ya Mungu. Imeandikwa huyo ni aweze kumpendezesha Mungu, lakini dunia tangu mwanzo imeingia katika uharibifu, ikaingia katika dhuluma, ikaingia katika uzinzi, ikaingia katika mambo mbalimbali yasiyompendeza Mungu. Hivi amesema ya kuwa kwamba Mungu atashindana na roho ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni nyama tu. Hivyo jioni ya leo ninagusiwa Mtanzania, ninagusiwa mtu wa kidunia, ya kwamba tafuta njia iliyo nyembamba, ambayo ndio hii inahubiriwa jioni ya leo, na hiyo njia ni Yesu Kristo. Hakuna atakayemwona Mungu isipokuwa Yesu Kristo, ndiye Mungu amemfanya kuwa njia ya wote wenye mwili.